Mume wangu anakereka na mimi kufanya kazi, na kila anapotoka kazini huwa anitizami kwa uso wa furaha, anachukizwa na hata anitafutia visababu vya kunilaumu katika majukumu yetu ya kindoa na ya kinyumbani. Namhisi yuko tayari mimi niache kazi ili hali na nisaidia mimi na familia yangu. Anahitaji ushauri. Katika Uislamu, mke kufanya kazi si lazima, ni hiari, ni ziada, haswa akiwa ni mwanandoa. Mume ana jukumu la mambo ya nafaka, yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi ila akhiri alaya. Amtizame kwa kumlisha, kumvisha, kumtibu, kumlinda mkewe. Lakini inapotokea mke anahitaji kufanya kazi, basi ni waelewane, ndio kitu muhimu zaidi, sababu wakati mwingine mke kwao ni firstborn. Mfano, wazazi wake ni wazee na wamewekeza kwenye kumsomesha. Kama mume anaweza kumlelea mke na kunyosha mkono kwa watu wa mke, ni bora zaidi. Ama kama mume anaweza mpatia fursa mkewe katika mazingira aliyo rafiki, lakini ambapo kwamba hayatoathiri ndoa yao kwa namna yote, basi anaweza kufanya kazi kama ziada, lakini kisheria sio lazima. Japo tatizo huja pale mke akajiona kwamba yeye ndio yeye, anataka kuwa independent, anataka kujisimamia. Hata kuna baadhi husema wanaume hawana, mimi sihitaji mwanamume katika maisha yangu. Haya ni makosa, haya ni maneno ambayo kwamba si maneno halali kwa mwanamke kuzungumza. Ama mwanamume aone kuwa mkewe ni tishio akifanya kazi, haswa ikiwa pato lake ni la juu zaidi kumliko yeye. Ni muhimu wawe ni wenye kuelewana na kuyasawazisha mambo yao, kuona ya kwamba ndoa yao haiathiriwi kwa lolote lile, na mume atambue ya kwamba yeye ni wajibu kumlisha, kumvisha, kumtibu na kumlinda mkewe, na mke atambue fika ya kwamba mke huwa furahani kwenye ndoa na mke huwa furahani katika maisha yake akimpata mume aliye mwema.